إنما الأعمال بالنيات. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آمين. وبينزي وميني tukiendelea na tafsiri yetu, kama tulivyosema tutafasiri suratul naml aya ya 17, ambacho ni kisa cha nabii Allah Suleiman na jeshi lake. Lakini kama tulivyosema ni kisa, kwa nini visa ndani ya Qur'an? Kuna faida gani Qur'ani, maneno mazito kama tulivyoyataja jana, maneno makubwa, maneno matukufu, ndani yake kupatikane visa? Ni visa vingi vimekuja ndani ya Qur'an, licha kuwa ni kuonyesha ni maneno yenye ushindi yalokuja na sifa zote za ufasaha, na miongoni mwa fasaha ya lugha ya Kiarabu kama kulivyokuwa na mashairi. Lakini pia Waarabu walikuwa na uzungumzaji wa hikaya na riwaya, na lugha yoyote hata ya Kiswahili utakuta katika kuisoma lugha sahihi sanifu vitu kama hivi vipo. Sasa Allah tabarak wa taala kuiondosha ile shaka kwa wanadamu kwamba haya si maneno ya mtu, haya si maneno ya Muhammad alayhi salatu wassalam, haya ni maneno yenye ushindi ambao hamwezi kuyaleta, japo yamekuja kwa mfumo ule ule mnaoyazungumza nyinyi, lakini hamwezi kuleta mfano wa sura moja ya Qur'an, kama alivyoambia: wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu an-nara allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Allah tabarak wa taala aliwapa challenge Waarabu, mabingwa wa lugha hii ya Kiarabu, kuonyesha Qur'ani mnavyoiona imekuja kwa lugha yenu fasaha, lakini ufasaha wenu hauwezi kufanana na Qur'ani. Mkiwa mnashaka katika yale tuliyomteremshia mja wetu, angalia lugha ya Allah tabarak wa taala
na shaka katika yale tuliyomshukishia. Wa in kuntum fi raibi mimma nazalna ala abdina, akampa sifa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba huyu ni wangu, ni mja wangu, ni mtumwa wangu. Na hii ndiyo sifa aliipenda sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiasi masahaba waliopelekwa Habasha waliporudi waliziona lugha zinazotumika kule kwa viongozi na wakuu wa nchi ya Habasha, wakaja nayo lugha hii, wakawa wanataka kumwita Mtume ya sayyiduna, sayyidana Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, la tatruni kama atratin nasara ala Isa ibn Maryam, musinipe sifa mimi kama mkafika kama vile manaswara wanavyomsifu nani? Isa. Lakini mkitaka kunisifu vizuri, faqulu Abdullahi wa rasulu, semeni hii kwangu ni sifa bora, mimi kuambiwa ni mja wa Allah, ni mtumwa wa Allah, kwa sababu aliocheguliwa na Allah kwamba ni mtumwa wake, huyo hana hisabu, huyo hakuna mazito kwake, huyo hakuna shari. Na ndio utakuta Allahu tabarak wa taala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahu ya'simuka minan nas, alaysa Allahu bikafin 'abda, Allah anatosha kumlinda mja wake, kwa kuwa ni Allah amemchagua mwenyewe kwamba huyu ni wangu. Na utakuta kila anapoitwa Mtume Abdu na Allah ni katika sehemu muhimu sana. Alipowapa challenge ya Qur'ani akamwita Mtume Abdina, lakini utakuta kwenye sehemu ya pili ni ile safari ya miujiza, Allahu tabarak wa taala akasema, Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina. Utakuta safari ya miujiza ambayo si ya kawaida, hawezi kwenda mwanadamu kwa safari hiyo kikawaida, ila kulipitika uwezo wake na nguvu yake Allah tabarak wa taala. Na hii ilikuwa ni kumliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanavioni wasira wasema safari hii ilikuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amepitia mambo kadhaa ya kumuhuzunisha. Kwanza ameondokewa na wasaidizi wawili muhimu, wizara mbili muhimu sana. Moja ya ndani, kafiwa na mke wake Khadija, Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha, ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ubora wa tabia yake na kuwa mume bora ulipatikana kwa ushahidi wa maisha yake aloishi na Khadija baada ya Khadija shakufa. Alwafa, katika mapenzi kuna kitu huitwa alwafa. Wafa ni kule kudumisha mapenzi hata kama sababu za ndoa zimekatika. Sisi mara nyingi ndoa ikikatika hukatika na kila kitu, si ndio? Hata uaminifu, hata huruma, hata mazuri pia. Lakini dini yetu ni tofauti. Dini yetu utuambia hata mahusiano yanapokatika, ni kazini, ni kwenye ndoa zenu, lakini ile ihsani na kukumbuka wema kusikosekane. Wala tansaul falla bainakum, Allah sema, na utakuta aya hii, kipande hiki cha aya kimekuja katika mambo ya talaka, mivutano ya talaka. Mwisho Allah aonyesha talaka imepita, wala tansaul falla bainakum. Kuna mtu akiacha mke, basi humtukana akamtusi na mkwe, si ndio?
akaleta vurugu. Hapana, msisahau fadhila na hisani iliyokuweko kabla haya matukio mabaya yaliyotokea. Wafaa ni kule kuyakumbuka yale mazuri ukayalipizia uzuri, japo wakati wa mazuri umepita. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amebisha mwanamke, akaingia mwanamke yule bibi kongwe, dhaifu, hana sura yoyote ya kuwa ni mwanamke ambaye labda atoka kwenye nasaba tukufu au ana cheo. Hapana, bibi, alafu ana sifa zote za unyonge. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkaribisha kwa hamu kusikia sauti yake, fungua mlango haraka haraka. Bi Aisha anaangalia tu, kama vile wewe unapoinua simu yako na ikajitokeza sauti ya mwanamke na mkeo uko karibu na wewe, nakuaje? Anakuwa alati, si ndio? Bi Aisha anamwangalia Mtume, lakini alipofungua mlango huyu kusikia sauti ya mwanamke haraka haraka, kuna nini huyu? Alipofungua kijinyanya, kijibibi, mapi haya leo, kuna nini haya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamkaribisha, akachukua rida ile nguo yake ya juu ya kujifunika, shali yake, kilemba chake, akamtandikia. Yesha sana jamani, huyu akamtandikia nguo yake, kuna nini? Akamkaribisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu Bi Aisha akamuuliza, ya Rasulullah, kwani ni nani huyu katika mama zako alokulea, ni nani? Akamwambia, hapana, huyu alikuwa ni rafiki yake mke wangu Khadija sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuwa rafiki yake sana mke wangu Khadija. Bi Aisha asema, kama alikuwa rafiki, kibibi kilipewa heshima hii mke wa Mtume, Mtume alikuwa akiwapa heshima kiasi gani wake zake? Tumeelewana? Katika jambo lililopotea katika nyumba zetu, madamu utamheshimu akiwa nje hujamuoa, lakini ukimtia ndani heshima imefanya nini? Au si kweli? Wengi wetu wake zao hawana thamani katika maisha yao, na hii ndio dalili ya tabia mbaya. Moja katika lilomsifu Mtume kuonekana ni mtu mzuri ulimwenguni, mwandishi mmoja asema, katika jambo lilonitambulisha, na si Muislamu huyo mwandishi, kwamba huyu Muhammad alikuwa ni mtu mzuri sana, ni kwamba uzuri wake ulipatikana kwa wake zake. Hakuna hata mke mmoja alomtaja Mtume ila alimsifu Mtume Muhammad. Na wewe kweli waweza kuwa mzuri kazini, maskani, mitaani, lakini nyumbani ikawa mke wako asema, na huyu jamaa kufa hafi. Anajiuliza maswali, na ana roho huyu kufa hafi, maanake mitihani mingi namjia, lakini sijui atakufa lini na mipumzi. Lakini ukiangalia, ukisoma manaqib ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja anasimulia namna Mtume alivyokuwa bora kwake. La ajabu, katika walomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wake zake, mmoja ni mwanamke ambaye asili yake ni Yahudi, ametoka kwenye nyumba ya ufalme wa Kiyahudi, akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ameishi maisha ya kifalme, tena kwenye tabia za Kiyahudi. Lakini alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hapa nimefika, sijaona mwanamume bora zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa asema huyu mwandishi, aibu ya mtu inapatikana kwa watu wawili wa ndani, mkewe au mfanyikazi wake. Mkubaliana hili? Asema aibu ya tabia ya mtu mara nyingi hupatikana kwa familia yake, ima mkewe au wafanyikazi wake. Hawa ndio huzijua aibu zaidi kuliko mtu mwingine. Nje
waweza kumuona mtu mzuri, lakini kwa kuwa ni mfanyikazi mwenye tabia mbaya hatojali kumnyanyasa, kwa sababu asema huyu uko chini yangu. Mwenye tabia mbaya hatojali kumnyanyasa mkewe, manake yuko chini yangu. Sasa nje aweza kuonekana mzuri, lakini mwenye siri ya uzuri zaidi wa mtu ni mke na mfanyikazi. Na Anas bin Malik ni mfanyikazi mdogo alokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas yuenda kwa Mtume, apelekwa na mamake akiwa na miaka 10. Mama amwambia, Rasulullah, sina cha kukupa wewe ila na mtoto wangu huwa miaka 10, nataka awe ni khadimu wako akuhudumie. Mtume mbora wa fadhila hakukulikubali hilo peke yake, alimwombea Anas dua tatu. Dua ya kwanza alimwombea Anas Allah amfungulie maisha yake, na Anas bin Malik alikufa akiwa tajiri. Alimwombea Anas watoto wengi. Anas asema, katika watoto nilowahi kuwazika mimi wangu na wajukuu na wakumbuka kuwazika ni 120. Sisi tutataka utajiri lakini tuogopa watoto, si ndio? Na Allah asema katika Qur'ani kwamba utajiri unakwenda na nini? Utajiri mkubwa na watoto wengi. Au haisemi hivyo Qur'ani? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa'a 'alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa bani. Ulimwengu leo tunasema uchumi umeporomoka ulimwengu mzima, kwa sababu ulimwengu mzima wapiga vita watoto, unapapia mali. Mfumo wote wa ulimwengu wataka wa mali mengi, lakini hautaki watoto wengi. Ndio kila ukienda ulimwengu unazidi kudorora kiuchumi, kwa sababu wataka kuondoka kwenye sunnatullah. Sunnatullah ni mali mengi na watoto wengi. Wayumdidkum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Anas bin Malik kasema la tatu aliloniombea. Amekufa Anas, watoto waliobaki hai ni 120. Asema la tatu aliloniombea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaniombea janna, na nenda taraji hilo kama nilivyopata haya mawili ya duniani, na taraji ni ingie janna. Huu ni wema wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfanyikazi anampiga dua mzito kama hizi, kubwa kama hizi, ambapo wewe wa kumpiga dua ni yule atakayekulipa wewe kupa hela, si ndio? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mnyonge wa kumtumikia yeye nyumbani, hizi ndizo dua anazompiga nazo: watoto wengi, mali mengi, na janna juu yake. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asifiwa na Anas, asema hajawahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpiga mke wake wala mfanyikazi wake kabisa. Mtume hajawahi kumpiga mfanyikazi wake nyumbani. Mfanyikazi mtoto huyu, siku moja alimtuma Anas, asema alinituma Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilipotoka nikaenda nikakutana na wenzangu wacheza, nikasahau utumwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikaingia mchezoni, mara Rasulullah anipiga bega. Nilipomuona nikashtuka, mimi natumwa na Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Anas, hivi umesahau tulichokutuma? Angalia lugha wewe, ungemwambia mpumba. Anas, mimi na wewe tumepeana, mmekutuma mimi Anas, nimesahau ya Rasulullah. Imeisha. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hasemi kwa nini hukufanya hivi, hakuwahi kuniambia kwa nini hujafanya hivi, lakini Mtume alimwambia,
lau ungekwenda kwanza Anas alafu kaja kucheza. Asema mtume alikuwa akiniambia, lau ungefanya hivi, lakini hajawahi hata siku moja nikakosea. Akanambia, kwa nini ufanya hivi? Huyu ndiye mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, tunastahiki kuwa karibu naye, tunastahiki kuwa karibu naye angalau kwa kikao kitako cha tahiyat, ile cha tashahud, ili tushirikiane naye. Japo ametangulia sisi hatujamuona, lakini kila tukikaa kwenye tahiyat tuikumbuke ile salamu aliyotuombea baada kuombewa na Mola wake, kuambiwa na Mola wake, assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, akiambiwa na malaika, na yeye mtume akatuombea na sisi. Isiwe peke yangu, na hawa wote watakaokaa na mimi kwenye tahiyatu, assalamu alayna wa ala. Umepata hasara ukikosa kusali, ndugu yangu. Mara tano kwa siku wenzako wanaipata salamu ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Qur'ani hii aliyobeba mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na maneno mazito, maneno yasiyokoseka, maneno ambayo hayana utata. Wakaambiwa, kama mna uwezo leteni mfano wa Qur'ani. Qur'ani ina visa, tengeneza kisa kimoja tu kifanane na Qur'ani. Walishindwa. Allah tabarak wa taala sema, kama hamtoweza wala hamutaweza, fa'atu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum min duni Allah. Tena sio nyinyi tu Makureshi, tafuteni na kila ambaye ni msaidizi wenu, majini, nani, mukae kitako muitengeneze sura moja tu. In kuntum sadiqin, kama kweli mnaamini kuwa haya si maneno ya Allah, leteni. Na angalia ufundi wa maneno ya Qur'an, sura bisigati nakira, sura moja ya yeyote katika, kuna kwenye Qur'an kuna sura ina mstari mmoja tu, au sio? Inna a'tainakal fasalli li rabbika inna shani'aka, mstari mmoja tu. Allah akwambia leteni asura, sura fulani, yani suratul Baqara, Alu Imran, Al-An'am. Hapana, fatu bisuratin, chegueni sura yoyote hata ile yenye mstari, leteni. Fatu bisuratin, chegueni sura yoyote kwa udogo wake, kwa wepesi wake. Fa in lam taf'alu wala taf'alu, Allah akamwambia kama mmeshindwa kweli, wala hamutoweza, kama hamukuweza, wala hakuna zama zitawezekana. Leo sisi usikia mara kuna Qur'ani kutoka Amerika. Kwanza usiite Qur'ani jamani. Qur'ani ni ilotoka wapi? Mbinguni kwa Allah. Ambayo haikutoka kwa Allah usiite Qur'ani. Hivi vituko vituko usizibebe sana. Simu zetu mara nyingi twatafuta vituko tukavitangaza. Mara nyingine ni kutangaza ukafiri. Utakuwa wewe huna mfano na wao, huna tofauti na wao. Wale wasokuwa waumini hawana akili. Kitu kinachowachukiza wanakiweka mbele. Leo Manasara, jambo zito kwao wanalolikumbuka, wamelipa sikukuu ya siku nne. Paka serikali zimekubali sikukuu hii kubwa. Ni tukio la kwamba Yesu alifanya nini? Alisulubiwa. Sasa je, msalaba huo ni kitu kizuri kibaya? Na Mnaswara haendi bila msalaba azunguka nao. Wewe kitu kibaya kilichokuulia unayemwita Mungu wako, kisha wakila mara wakiona hivi, wewe kitu kilichomuua babako utakipenda kukishuhudia?
lakini wakati wote waman a'rada an dhikri waman yarghab an millati ibrahima illa man safiha nafsa, mtu wakati wote akiuacha uislamu anajifanya mpumbavu mwenyewe. Vipi kitu hiki kimemuua mpenzi wako alafu wewe hutembei bila kitu, tena kibusu au busu msalaba uliomuona? Kuna akili hapo jamani? Unapombusu mtu ampenda, si ndio? Ili busu utoka bure bure. Sasa msalaba ndio uliomuua kipenzi chako, alafu ukitaka kusema kitu, wewe una akili kweli? Tumeelewana? Sasa na sisi yanapokuja yale matukio ya ulimwengu mabaya kuhusu dini yetu, kuhusu imani yetu, kuhusu mtume wetu, tusipende kurusha. Tusizipende kurusha. Kwa sababu wewe kurusha kwako kule ni kama ku watangaza katika uovu wanaotufanya. Ya nini? Mabaya yazike. Au sio? Hakuna mpenzi wako kama mtu wako, mzazi wako, mume, mke wako, ndugu yako, mtoto wako. Lakini ukifikia kwamba huyu sasa akibaki atatoa harufu mbaya, humuachi nyumbani, unamzika shimoni, unamtia kaburini, au sio? Kwa hivyo sisi tusiwe mfano wa hawa. Yale mabaya yanayotuletea yawe sisi tutayatangaza sisi? Hapana. Tuko pamoja? Nafikiri mmeeleweka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyeletewa kitabu hiki kikawa kina visa vingi, kama nilivyosema, kilugha kisa husaidia katika ufasaha wa maelezo ya mtu, orienti nzuri au mzungumzaji mzuri ulimwenguni, utakuta mazungumzo yake hayakosi kisa. Hata unaposoma somo la public speech unakuta kwamba moja katika silaha ya kumsaidia mtu kueleweka ni pale atakapotoa kisa kizuri, basi hulileta karibu lile jambo analolieleza kwenye ufahamu wa watu, au si? Kwa kuwa Qur'ani yaja kuzungumza na watu, imetumia mbinu hii hii ili watu waielewe vizuri Qur'ani. Lakini miongoni mwa faida ya visa ndani ya Qur'an, ilahu ususu da'wati ila Allah wa bayanu usuli shara'i allati yub'athu biha kullu nabi. Imekuja visa katika Qur'an kuweka wazi ile misingi ya da'wa ya Allah tabarak wa ta'ala, kuiweka wazi misingi ya dawa na misingi ya sharia ya mitume waliopewa dawa hii. Kwa sababu kila mtume utakuta kimeelezwa kisa chake, unakuta kwamba malengo ya mitume wote, kwa visa vote vilokuja, malengo ya mitume wote yalikuwa ni walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik. Allah tabarak wa ta'ala asema tumekuletea wahi wewe na walokuja kabla ya wewe. Ukiangalia huu wahi ulokuja kwa mitume wote ulikuwa na jambo moja, an la ilaha illa Allah, asiabudiwe mwingine isipokuwa nani? Allah tabarak wa ta'ala. Visa vote vya kiakida alicho kisa cha Nuhu alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, Nuha yani Musa na wote waliotangulia, utakuta visa vote hivi vyaonyesha misingi ya dini hii ni kuwalingania watu kumwabudu Mungu mmoja. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo halitatizi kwa mwanadamu kwamba yule mwenye mamlaka ndiye anastahili kutiwa, au si kweli? Kiakili, yule mwenye mamlaka ndiye anastahili kufanya nini? Kutiiwa. Wewe katika nyumba yako, wewe ndio unatakikana zifuatwe sheria zako, au si kweli? Au itakuwa umemiliki nyumba lakini sheria zatumiwa za jirani, utakubali?
Huwezi kukubali. Sasa aliyemiliki ardhi hii, mbingu hii na ardhi, aliyekumiliki wewe ni Allah aliyekuumba. Alafu utafute wengine wa kuabudu, utakuwa wewe akili yako umeiweka kando hukuitumia. Lakini mwenye akili akitaka kutumia akili yake, lazima yule aliyemiliki ndiye anastahili kumwabudu. Ndio dawa ya mitume wote ikawa ni neno moja tu. Allahu tabarak wa taala akituonyesha, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Hatujatuma mtume yote kabla yako wewe, ila tulimletea wahi kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah. Basi na ninyi niabuduni mimi, fanyeni hivyo. Akawaamrisha mtume ule watu wake wamwabudu. Kwa hivyo hii ni sababu ya kwanza ya kupatikana visa, ili ujue cheni ile ilivyounganishwa ya kuanzia Nuh mpaka mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Visa vyao vyote utaona ni kuipigania ibada iwe kwa Mola mmoja, Al-Khaliq, aliyeumba ndiye anastahili kufanya nini? Kuabudiwa. Lakini pia katika faida ya visa katika Qur'an, tathbitu qalbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa qulub al-ummah al-muhammadiyyah ala dinillahi wa taqwiyati thiqatil mu'minin binusratillahi au binusratil haqqi wa jundi. Ni kuthibitisha moyo wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipata mazito. Sasa Qur'ani ikamletea visa vya mitume waliotangulia ili asiyaone haya ni peke yake, ili asiyaone yale yaliomfika yamemfika peke yake, aone kuna wengine walifikwa na makubwa zaidi, ili moyo wake usibebe huzuni kwa mapenzi ya Allah anaompenda kipenzi chake mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaweza kumletea visa vya matukio yaliyopita. Muangalie mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akipata makero akikumbuka baadhi ya ndugu zake waliotangulia katika mitume. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atembea na sahaba zake, akaja bedwi, na bedwi ni kama alivyo mtu ambaye hana ustaarabu wa mijini, mambo ya kule majangwani ni ya nguvu nguvu tu. Kwa hivyo akaja, tumeatembea nyuma yake na ameweka ile shali yake, ile kilemba chake, tena wasema ilikuwa ni nguo mzito kwa sababu ilikuwa nimetoka sehemu ya Najran, na hawa nguo zao, ridhaa zao zilikuwa ni kitambara kizito. Akaja akamwona mtume atembea, sitomfikia huyu, basi alimrukia ile paka akamzungusha shingo Rasulullah. Mtume akazunguka kwa haraka, na masahaba tayari washabadilika. Mtume kitu cha kwanza akatabasamu. Tabasamu ni message muhimu sana katika maisha, au si? Na ndiyo mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea katika sadaka bure, ni sadaka ya kufanya nini? Tabasamu. Haina gharama, au ina gharama? Haina. Lakini mwanadamu kwamba li rabbihi lakanun, innal insana li rabbihi lakanun. Hata hii sadaka isiyo na gharama, we kama huwezi kutoa sadaka ya kufungua meno yako yakaonekana, utaingia mfukoni wewe kweli? Kufungua uso meno yako yakaonekana, huwezi. Waweza kuingiza mkono mfukoni wewe? Huwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wanavioni wa malezi, kule kufanyiwa jambo lile na mbedwi, na mtume kuzunguka na tabasamu,
ni kuwatuliza wale masahaba wasije wakachukua hatua ya haraka wakaanza kumpiga yule na kumaliza, kwa sababu kulikuwa na masahaba hawataki mchezo, hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka kile kisa cha yule bwana alokwenda kuhukumiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam asitosheke, alafu akaenda kwa Abu Bakar kabisa. Kuna nini bwana? Nina jambo hili, nimeenda kwa Mtume amenipa hukumu hii, wewe wasemaje? Abu Bakar akamwambia, wewe wahukumiwa na Mtume alafu warudi kwangu? Nenda, ondoka, hukumu imetoka kwa Mtume, waje kuniuliza nini? Wataka uridhishwe na nani zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yule bwana akaona bado sijapata jibu. Usaili asema, kimbia kufi wako, wenda kuli wako nyama. Akatoka kwa Abu Bakar, akaenda kwa Umar kabisa. Ehe, una nini? Bana, mimi nina tatizo fulani. Ehe, kwa hivyo nimeenda kwa Mtume, ameniambia, amenihukumia hivi. Basi hajamaliza, alimwambia, subiri, umeenda kwa Mtume akakuhukumu alafu waje kwangu subiri. Akitoka ametoka na upanga, jamaa hata le jibu pia alisahau le shaka lake. Masahaba walikuwa hawana mchezo na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakimpenda. Ndio Allah akaleta ushahidi wa masahaba, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama baina walladhina ma'ahu. Allah wasifu masahaba na wale walokuwa pamoja naye. Kama ni muumini kweli, hii aya ni lazima uikubali kwamba masahaba walikuwa ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Rasulullah kule kutabasamu tayari amewatuliza. Ni risala nzuri sana hii, itumie katika maisha yako. Ukiingia nyumbani, ingia na tabasamu. Ukiwa kazini hii inarekebisha, inapunguza joto la tabia ambayo mbaya ingeweza kukudhuru. Ndio kaambiwa, tabassamu kafi wajhi akika sadaka. Alafu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wasema mpokeaji hadithi, imetoa alama ile nguo karibu mnyonge Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ngozi ya Mtume inaonekana kwamba hapa amechinjwa na kitu, kwa namna alivyombedwa, alivyomputa na nguvu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamba, tatizo liko wapi? Nini shida? Wewe ungemuuliza shida hapo? Ungeuliza shida mtu amekufanya hivi? Sasa angalia najibu sasa, lazidisha uchungu, ingekuwa ngumi ya pili. Amwambia, atini mala Allah alladhi yata, nipe sadaka. Wataka kuniua kwa ajili ya nini? Ya sadaka, mishindo vote hivi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jibu lake alirudi wapi? Rahimallahu akhi Musa udhiya akthar min hadha fasabar. Mtume sallallahu alaihi wasallam kujiliwaza, alijiliwaza kwa visa vya Qur'an, ndio vilivyomshukisha. Baada ya kusikia maumivu, alicheka na kusema, Allah amrehemu ndugu yangu Musa, maudhi aliyoyapata ushinda haya yangu. Aliudhiwa zaidi na Mayahudi, fasabara, lakini akafanya nini? Akasubiri. Maana yake kama walopata makubwa alisubiri, mimi huyu mbedui naye nifanye nini? Na haki nifanye nini? Nimsubirie. Na hii ni amri ya Allah kwa mtume wake, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, subiri kama walivyosubiri wale walokuwa na maazimio makuu katika mitume wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kazi ya pili ya visa katika Qur'an ni kuthibitisha moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usihuzunike wala asibabaike, bali ajue kwamba haya ninaofanywa mimi, waliokuja kabla yangu vile vile walifanywa. Wa kullan naqussu alayka min anba'i ar-rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Allah tabarak wa ta'ala amwambia,
Yote haya tunao, visa vote tunavyokuhadithia kuhusu kila mtume, mambo yaliyompitia, lengo ni moja tu, ni kukupa thabati moyo wako usiweze kupani, ukijua kwamba hivi ni vitu vya kawaida. Alobeba majukumu makubwa lazima apambane na masulia na matatizo makubwa. Kule Kenya sijui kama huu msemo upo, wasema ukubwa ni jaa la taka, si ndio? Au sio? Upo msemo, si ndio? Kwa hivyo usitarajie kwamba wewe utakuwa una majukumu katika jamii alafu iwe ukipita watu wakurushia yasmini na hapana na mawaridi, eh? Wewe kiasi utakavotoa mazuri ndivyo watu wengi watakutolea, watakuregeshea mabaya, kwa sababu wazuri wachache. Kama Allah aliyeumba anaeneemesha, tumezungumza jana neema zote za Allah, na wanaomwabudu ni wachache. Na wajua kwamba lao Allah atafunga neema zake mimi shakufa. Hivi mlevi hajui Allah akimnyima hewa pale oksijeni hajapa? Na ajua atakufa. Anaikaa kijiweni kwa saliwa, yeye akapiga story. Hajua, hajui hapa nikinyimwa hewa nitakufa. Sasa ikiwa wanadamu walopewa neema zote na Allah na hawarejeshi shukurani, wewe usitaraji kuipata shukurani. Ndiyo Allah alipowasifu wale watu watakaopata neema ya janna yake, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Lakini kwa nini wanatoa, wanalisha watu, wanasaidia watu? Wanachotaka ni nini? La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kwenu malipo wala shukurani, kwa sababu hatuwezi kuyapata. Aliyewaumba nyinyi amshukuru, tashukuru sisi? Kwa hivyo ukiwa na jukumu lolote, ni somo la maisha, wewe utakapokuwa una lolote zuri, basi tarajia kwamba utaingia kwenye mitihani. Ndio mmoja katika wenye hekima, watu na wisdom zao, akasema kun kasukari, kasukari. Unachotakikana katika haya maisha, ukitaka kuishi na raha, maisha yako bado uwe wanawiri, huzeeki haraka, kuwa kama sukari. Sukari hii tunaotumia, sio sukari, usiwe mgonjwa kama mgonjwa sukari, kuwa kama sukari, eh? Tumeelewana? Sukari ina nini? Mtumiaji sukari huingiza kwenye kikombe cha chai akafanya nini? Akaidhalilisha, akaikoroga. Wewe hakuna anayekukoroga. Mtu kukwambia maneno tukasema amenikoroga huyu jamaa, si ndio? Maneno tu yakukoroga. Lakini wewe uchukua kijiko ukaikoroga, sukari. Lakini kila ukikoroga sukari inatoa nini? Utamu. Hawa wanadamu kila akikoroga wewe tu wape utamu zaidi. Tumeelewana? Hii ndio sura siri ya maisha. Kila ukikorogwa lete utamu, utamaliza. Tumeelewana? Kwa hivyo hivi ndivyo inavyotakikana katika maisha. Ukitaka maisha yawe mepesi kwako, usiseme mimi nitapambana. Hapana, wewe kiasi unavyokorogwa toa utamu zaidi, na hapo ndio utayaona maisha kwako yote ni tamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaletewa visa katika Qur'an ili Allah tabarak wa taala mwambia, ili kuthibitisha moyo wako usibabaike, usipani, ukijua haya hayakuanza kwangu. Rahimallahu akhi Musa udhiya akthara min hadha fasabat. Mungu amrahamu ndugu yangu Musa alayhi, alipata maudhi zaidi haya yangu, na akasubiri mambo yanaendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia sahaba wake, mpeni huyo, wataka nini, mbuzi nini nini, katika ile sadaka iliyopo mpeni bidi. Na alipewa, akakila kiongezwa mbuzi asema bado, mpaka alipoamua kwenda nao huko, amuonae njiani, amwambia ukitaka maisha mazuri kuna bwana aitwa Muhammad tajiri, hutoa wala haogopi.
nenda kwa mwamini. Ukimwamini wewe usha enjoy. Ikawa kupewa ile sadaka, tayari ampewa sala, amekuwa hueneza Uislamu bila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia nenda kasilimisha watu. Huu ndio ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa tabia yake. Lakini pia sababu nyingine tunaipata wa faida ya visa ndani ya Qur'an, tasdiku al-anbiya as-sabiqin wa ihya dhikrahum wa ihya dhikrahum wa takhlidi atharahum. Qur'ani imeleta visa kwenye Qur'ani vimepatikana ili kusidikisha wale mitume waliotangulia tuweze kuamini. Sisi Waislamu hatuna matatizo. Ndiyo bwana mmoja alipambana na Yahudi na Mnasara na Mkristo, wakamwambia kwamba wewe bwana, wewe wako ni Muhammad peke yake, sisi tuna wawili, Yesu tunaamini mtume alokuja, Isa na Musa. Sasa lao itakuwa hii mambo ya utume ni habari tumezipata, lau itakuwa ni uongo, si utakuwa wewe umefeli, utakwenda motoni. Mimi nikikosa kwa Yesu, kwa Isa, nitakwenda kwa nani? Kwa Musa. Nikikosa kwa Musa, nitakwenda kwa nani? Kwa Isa. Lakini wewe Muhammad, yule bwana alikuwa mrefu mashallah, akaambia nyinyi na amini Musa na Isa, je, wote wawili wakiwa wamekosa, si kweli? Si mtakuwa mmefeli? Hamu. Lakini mimi dini yangu naamini mitume, la nufarriku baina ahadi min rusuli, sisi mitume wote twakubali, mitume wote twakubali sisi. Sasa ndio vikaletwa hivi visa vile vile kutupa nguvu sisi kukubali mitume yote ya Allah tabarak wa taala, hatusimkatae yoyote katika mitume. Lakini vile vile la nne katika mambo ambayo ni sababu ya faida ya kupata visa ndani ya Qur'an ni idhharu sidqu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kudhihirisha ukweli wa Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam. Kivipi? Kule kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui kusoma kilichoandikwa na alikuwa ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote ila Allah wa rasule fana Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.